Kenya nafurahia ni akili imerudi. Unajua kama akili imerudi kwa kazi, imerudi kufumilia uchungu yenye kwa competition, na tena bado na struggle kidogo kuruka barriers na maji. Lakini naenda kurekebisha, naenda kufanyia kazi hizo ujuzi yote. Alafu sijapika speed work sana, that's why naona nafika mahali na kwame kidogo. Lakini niko na imani, kwa sababu penye najipanga pole pole. Ni ile tu nilikuwa nafurahi kukimbia hii race. Kukimbia hii mbio leo ndo inipea akili rudi. Unajua kukaa kwa muda mrefu, akili inapotea kwa competitions. Hairudi, kurudi kwa mashindano ni ngumu. Lakini nimefurahi ya kwamba kwa sababu imerudi. Ni ile tu batu cha kupali kufumilia huyo uchungu yenye kwa mbio. Lakini actually I'm going to work on that, alafu akili imerudi. Alafu tena kuna mileage, sijafanya mileage sana sana. Ni ile tu nilikuwa nataka nipembeleza akili rudi. Ndo niweze kufanya hiyo kazi yote. Asante. Takati yangu iko mbio ya kwa tunia kule Oregon. Na hiyo sasa, hiyo that's my main target. Hiyo sasa ndo target yangu kubwa. Hata nikikimbia ile za siku nataka like in a serious competition ama nikimbie. Ni ile tu nilikuwa nataka nilete akili, nilete mawazo, nione penye nimefika, nione penye ndaenda kurekebisha. Lakini my aim target ni kule mbio ya tunia kule Oregon, kwa sababu sitafurahi nikiwajilia hiyo title yangu iende. Hiyo nataka niende ni event na nilete ni bring that glory to all and to defend my title. Naambia nimerudi, wasikuna wasiwasi. Wananiona dhaisi, nafikiria nimekimbia mbaya, lakini ni ile ya kuchipanga. Unajua niko na uchuzi, naenda kuchipanga, na mwambia watu tutulie, bado tuko na miezi mbili. Waningojee tu ikifika wakati wa trials wataona niko sawa.